بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تمشكر مولا سبحانه وتعالى وكتعاويني تينا تكويزا kufikiwa na kipindi kichaeo ambacho kwamba tuliwaahidi kuendeleza msururu wetu wa kuitambulisha kama al-ashaira kwamba ni kina nani na kuhusiana na itikadi ambayo kwamba twaitakidi itikadi ambayo kwamba tulioeleza ndio yalo enea katika Afrika ya Mashariki madaris yaliyokuwekwa katika Afrika ya Mashariki na ulamai ambao kwamba waliokuweko katika pande hizi wote hawa walikuwa ni katika al-ashaira na vile vile si upande huu tu wa Afrika ya Mashariki bali ulimwengu wengi wa wanazuoni si mufassiruna si muhaddithuna si wanazuoni wa fununi al-adab fani mbalimbali za lugha na vile vile walosherehesha zitabu za hadithi na kula nyanja ya elimu utawapata al-ashaira kwamba wapo na ndio wamezotumikia Uislamu kwa kutunga, kwa kuhelimisha, kwa kusomesha na kuendeleza harakati mbalimbali katika Afrika ya Mashariki vile vile na ulimwengu kwa jumla. Itutoshe tu kwamba Al-Azhar al-Sharif kituo ambacho kwamba sasa yao takriban miaka 1000 kituo ambacho kwamba ulamai waliotaharaj katika kituo kama hicho kutoka wakati hono mpaka sasa utaona kwamba ni ulamai ambao kwamba katika manhajul ashaira na yote ni iko wazi kama vile madaris ambao kwamba yaliokuweko Afrika ya Mashariki ikiongozwa na kituo cha kwanza cha ilmu cha loasisiwa na Abul Harakati ambaye kwamba ni Al-Habib As-Sayyid Salih bin Alwi Jamalillail qaddasallahu sirrahu wa nafa'ana bihi. Utaona kwamba kituo kama hichi ambacho kwamba chatambulika Afrika ya Mashariki, kituo cha Riyadha, cha lozaa wanazuoni, cha loleta wanazuoni tele wakatumikia dini na ni maarufu katika Afrika ya Mashariki, si hapa Kenya, si Uganda, si Tanzania, maeneo yote utaona wale wanazuoni wake ambao kwamba waloulisha pahala kama hapa na wakatapakana wakaeneza dini ni katika al-ashaira. Yeo tualieleza, tutamueleza al-imam Abul Hasan al-Ash'ari kuzawa kwake. Huyu bwana alizawa katika mwaka wa 260 na kuna ikhtilafu kwamba ni katika mwaka wa 270 Hijria. Na katika wakati alozawa ilikuwa ni wakati ambao kwamba ni al-Asr al-Dhahabi, ni Islamic Golden Age, ni wakati ambao kwamba zama zilikuwa zifene kwa upande wa Uislamu, si katika utungaji, si katika usambazaji wa elimu, si katika kukunduka elimu kwa kula nyanja, katika kutafsiri Qur'ani, katika kushereheshwa hadithi, katika kufanywa tarjama lugha ya Kiarabu kutoka kwa asili yake ambayo kwamba ni Kiarabu kwa lugha mbalimbali ambazo kwamba zaliokuweko, si kwa lugha za Kifursi, si kwa lugha za Kigiriki, si kwa lugha za Kihindi na kwa nyanja mbalimbali ambao kwamba kipindi kama hicho ilmu na alami wa Kiislamu walifanya juhudi sana kuweza kuisambaza ilmu na harakati ya ilmu yalikuwa iko mbali sana. Hata yule ambao kwamba mtungaji wa kitabu cha The Sword of the Prophet akiankuliwa Mr. Robert Goldstone mwenyewe akaeleza kwamba wakati Baghdadi, Iraki, wakati bara Arabu yalikuwa imezagaa ilmu na ustawi wa kimaisha na maendeleo ya hali ambayo kwamba iliyoshuhudiwa katika bara Arabu, basi wakati kama hono upande wa Uropa majumba yao hali yao yalikuwa ni duni sana, yalikuwa ni chini kabisa. Hizi ni zama ambazo kwamba zilikuwa zifene kwa nyanja mbalimbali za ilmu, si tiba, si uhandisi, si ujenzi, kula namna ya takafati ambayo kwamba yaliokuweko wakati huo ilikuwa kwa hali ya juu kabisa, maendeleo ambayo kwamba yaliwashangaza watu kwa namna ambayo kwamba isoweza kueleweka, isoweza kuelezeka. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari akazawa katika zama
kama hizo. Na wakati wake khalifa aliyokuweko alikuwa ni Abu al-Abbas Ahmad al-Mu'tamid ala Allah bin al-Mutawakkil. Bunu al-Mutawakkil. Huo ndiye alikuwa ni khalifa wakati huo na ni katika dhuria ya daula ya Bani al-Abbas ambao kwamba hawa katika zama zao ndio zama ambazo kwamba zilikuwa zifene kama tulivyoeleza kwa nyanja ya elimu na kwa nyanja mbalimbali ya mikakati ambayo kwamba Uislamu uliweza kufikia daraja ya mwisho kabisa katika mipangilio yake na mambo yake haswa katika nyanja ya elimu, utabibu, ujenzi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho kwamba alozaa bwana kama huyu. Na kuzawa kwake huyu bwana wakati alipozawa yalikuwa ni wakati Uislamu ilmu ambazo kwamba zalokuweko kwa una ilmu al-kalam tutakuja kuieleza kwa urefu wakati wake, na vile vile kuna madhhabu ya Mu'tazila ambao kwamba yalikuwa ndio imeshika kasi sana kwa kipindi kama hicho, na yeye akajiunga na madhehebu kama hiyo na ndipo alipokulia katika dhehebu kama hilo mwanzo wa yambo lake. Lakini kabla ya kusonga mbele ya kumueleza alomuathiri na kueleza ambao kwamba alomuingiza katika dhehebu kama hili, ani alomfuata akawa yuko katika mfumo wake na akawa atakuwa ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa wenye kutegemewa, bingwa katika madhehebu ya Mu'tazila, kwanza tueleze kama sura tulivyoahidi ikhtilafu ambazo kwamba zalotokea na yaliochangia kupatikana ikhtilafu mpaka ikaja ikapatikana leo tukizungumza twasema kwamba kuna madhhabu ya Mu'tazila, kuna madhhabu kadhaa. Kabla ya kuja kueleza al-Ashaira auwezi ukapita kabla ya kueleza al-Mu'tazila kwamba ni kina nani au chanzo chao ni namna gani. Bila shaka Uislamu ni dini ambayo kwamba isokuwa na shaka kwamba ni dini ya haki, na kukhtalifiana waislamu au kukhtalifiana waislamu katika masala ya usul, tutazungumza masala ya itikadi. Na Qur'ani tukufu tunapoiangalia Qur'ani tukufu ahkami zake yazunguka katika mizunguko mitatu. Kuna ahkamu itikadia, kisha kuna ahkamu khuluqia, kisha kuna ahkamu amalia. Asa tukiingia katika ahkamu itikadia, hukumu za itikadi, yale mambo ambayo kama tunayoitakidi, mambo ambayo kama tunayoitakidi, bila shaka kama waislamu tunavozungumza kukhtalifiana kwa waislamu na tunavonena kwamba ikhtilafu haikupatikana katika usul bali ilipatikana katika furu'. Nini maana yetu tunaposema kwamba ikhtilafu ilipatikana katika furu' lakini si katika al-usul? Ni kwamba hadithu Jibril, hadithi maarufu ya Sayyiduna Jibril alayhi salam ambao kwamba aliokuja kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kupitika mengi shina na itikadi yetu na imani yetu yale ambayo kama tunayoamini yakapatikana pala kama hapa. Arkanul iman, nguzo za imani ambazo kwamba ni sita zikapatikana katika hadithi kama hii: antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi minallahi ta'ala. Kwa nguzo hizi ambazo kwamba zaankuliwa ni nguzo sita za imani, hakuna hata mmoja katika Muislamu ambaye kwamba alisubutu nguzo kama hizi akawa yeye atakuwa kwamba atakataa kwamba kumuamini Mola Subhanahu wa Ta'ala haipo katika Uislamu, na mtu hawezi kuhesabiwa kwamba ni Muislamu ikiwa ataikataa hii nguzo ya kwanza au nguzo ya pili au ya tatu au ya nne au ya tano au ya sita. Ikhtilafu iliyokuweko ni yale ambayo kwamba yaloshukia chini ya nguzo hizi sita ambazo kwamba twalozieleza. Na bila shaka nususi za Qur'ani tukufu au tunapozungumza masadiru tashri' ambayo kwamba ni al-Qur'an wa sunna, yani ahadithi za bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa mabuni ya alayhima, na kilichojengewa kwa hizo mbili Qur'ani na sunna ambao kwamba ni al-ijma'u wal-qiyas. Qur'ani, sunna, al-ijma'u na al-qiyas, hizi zote utaona kwamba nususi ambazo kwamba zinazopatikana kwa Qur'ani
nususi ambazo kwamba zinazopatikana katika sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nususi ambazo kwamba zinazopatikana katika ijmaa, katika kiasi, utaona kwamba huwa ni sampuli mbili. Ima iwe ni kat'iyyu thubut ama iwe ni dhanniyu thubut. Kwa maana kuna moya ambayo kwamba ina nguvu katika nususi ambazo kwamba utakazozipata katika Qur'ani au katika hadithi au katika ijmaa au katika kiyas. Kuna moja ambayo kwamba kuthubutu kwake kuna nguvu zaidi kuliko nyingine, na ndani yake hapana majali, hapana makawanda, hapana nafasi ya jitihada ndani yake, hapana nafasi ya kukhalifiana ndani yake. Fama bunia ala alqat'iyyati fahuwa min alusul, zaliojengewa katika alqat'iyyatu dilala, hizi ni katika usul. Wa mabunia ala dhanniyati fahuwa min alfuru, ama zile ambazo kwamba zaliojengewa katika dhanniyu dalala, basi hizi zitakuwa ni katika alfuru. Sasa hapa katika alfuru ndipo kulipatikana ikhtilafu, kama ilivyo katika masala ya fikhi ambayo kwamba ni mashuhuri, hatuna haja ya kueleza kwa kuwa si mpangilio wetu kueleza. Ukaona yale madhahibul arba kwamba wote zile masala ambazo kwamba ni za msingi za kiusul hakuna ikhtilafu, masala za kifuru ndani yake mna ikhtilafu, na kula ambao kwamba atakayekufuata mfumo wake na dalili, lakini akasikilia kwenye makusudio basi na kuondoka kwenye usul, hakuwa yuko katika usawa na dalili ambazo kwamba atakazo kuzitegemea. Kwa hiyo masala ya itikadi vile vile, na masala ya kulukia, na masala ya amalia katika zile ahkamu al-Qur'ani tualozieleza, zote hizi ima ndani yake mna kat'iyyu thubut ama mna dhanniyu thubut katika zitu kama hizi ahkamu al-Qur'ani. Sasa unapokuja katika itikadi, kuna mengine ambayo kwamba yaliokuja yakaenda kinyume hasa yakawa yapambana na aslu min usuli din, shina katika mashina ya dini, nayo ni jambo la kuzuka dhehebu ambalo kwamba likiankuliwa al-Qadariya. Al-Qadariya hawa ni watu ambao kwamba asili yao ni bwana mmoja Nasara aliosilimu, akiankuliwa Susan bin Yunus ama Sansawe bin Yunus, huyu alisilimu kisha baadaye akaritadi. Bwana kama huyu akamwathiri bwana mmoja akiankuliwa Ma'bad ibn al-Juhani. Huyu Ma'bad ibn al-Juhani huyu ndio akashika bendera ya al-Qadariya, ndio akawa leo kiwazungumzia al-Qadariya, basi huyu bwana hawa ndio kiongozi wao. Na kwa sababu gani kuankuliwa al-Qadariya watu kama hawa? Al-Qadariya hawa ni watu ambao kwamba misingi yao mikubwa waliojengea imani yao waliingia katika kifungu cha kupinga kadar. Katika sahihu Muslim, al-Imam Muslim aeleza toa kwa Yahya ibn Ya'mar anena kwamba kana awwala man qala fil qadari bil Basra Ma'bad ibn al-Juhani, wa mwanzo alozungumzia masala ya kadar katika mji wa Basra alikuwa ni huyu Ma'bad ibn al-Juhani. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi katika kuifasiri ibara hii, katika kuieleza sawa, katika kuisherehesha wazi ifahamike kwamba alizungumza kwa kadar namna gani, maana yake ni yapi, mapendeleo yake ni yapi, Al-Imam an-Nawawi anena fa ma'anahu, maana yake ni kwamba awwalu mtu wa kwanza, mantakal mtu wa kwanza, yani awwala man qala fil qadar, mtu wa kwanza alozungumza katika masala ya qadar. Kwa maana yake ni mamnao ya nena qala binafi al qadari, alinena huyu bwana kukanusha qadar, kuipinga qadar. Fabtada'a wa khalafa as-sawab alladhi alayhi ahlu al-haq, alizua huyu bwana na akakhalifu akaenda kinyume na usawa ambao kwamba wako yulake watu wa haki. Kwa maana huyu bwana alikuwa na kifungo ambacho kwamba kisemacho kwamba huyu mwanadamu matendo ayatendayo, huyu mwanadamu ni matendo ambayo kwamba aiumbia yeye mwenyewe, ni matendo ambayo kwamba hayaka, si matendo ambayo kwamba amezopangwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali ni yeye mwenyewe amejiumbia tendo lake ambalo kwamba nalolifanya mwanadamu. Wakawa nena maneno kama haya na kwamba mengine kwamba kadar Mola Subhanahu wa Ta'ala
ajui kadar, kitu ambacho kwamba hakijatokea Mola Subhanahu wa Ta'ala ana ujuzi nacho hicho kitu, mpaka kile kitu kitokee ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa ayua lile jambo, lakini kabla ya jambo kujiri basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ayui. Bwana kama huyu alikuwa na fikra kama hizi, na ndio walioanzisha fikra kama hizi. Kisha wakaja Aljabaria. Hawa Aljabaria ni katika kundi ambalo kwamba walikuwa wao misingi yao ni kinyume na hawa kwanza, kana kwamba kuna kinyume baina ya watu wawili hawa. Hawa walikinena kwamba huyu mwanadamu ni musayya, ni kwamba huyu mwanadamu mambo anayoyafanya yuwatendeshwa nguvu, mambo anayofanya mwanadamu ana ikhtiyari, bali yuwatendeshwa nguvu na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuyafanya yale ambayo kwamba anayoyafanya. Na kundi kama hili kiongozi wake alikuwa ni Ja'd ibn Dirham, na zikizungumzwa leo katika historia alioendeleza akaupiga ukamama ni Jaham ibn Safwan, na kwa lugha nyingine watu wankua Aljahamia, na walikuwa vile vile ni katika watu wa kuzikanusha zile sifati Allah Subhanahu wa Ta'ala na mengine ambayo kwamba sio pala pake pala kama hapa kupaeleza. Kisha ikaja dori ya Al-Mu'tazila. Al-Mu'tazila anapozungumziwa kundi kama hili ni kundi ambalo kwamba muasisi wake ni Wasil ibn Ata. Huyu Wasil ibn Ata alikuwa ni mtu wa kutoka sehemu za Madina, na alisoma kwa al-Imam Jaafar Sadiq radhiyallahu anhu, na vile vile akasoma kwa Muhammad ibn al-Hanafiya. Na vile vile huyu bwana akija katika mji wa Basra ndani mwa Iraq akasoma kwa miongoni mwa tabiina mashuhuri al-Imam al-Hasan al-Basri, akasoma kwake yeye. Sasa siku moja katika zile halaka za masomo ambazo kwamba alikihudhuria huyu bwana, aliwahi kumuuliza mwalimu wake ambaye kwamba ni al-Imam al-Hasan al-Basri, alimuuliza kwamba murtakibul kabira, mtu ambaye kwamba mwenye kuyapanda yale madhambi makubwa, mwenye kuyafanya madhambi makubwa, mtu kama huyu hukumu yake ni yeye? Mwalimu wake al-Imam Hasan al-Basri akamjibu kwamba huyu mtu ni mu'min asi, ni muumini lakini alo aswi. Sasa huyu bwana rai yake ikawala kwamba huyu mtu yuko katika kifungo ambacho kwamba walichokiweka katika usuli za dhehebu la al-Mu'tazila, nayo ni al-manzila tu baina al-manzilatain, kwamba huyu mtu yuko katika mashukio miongoni mwa mashukio mawili, huyu mtu si mu'min wala si kafiri. Hii ikakuwa ndio sababu kubwa ya huyu bwana Wasil ibn Ata kutokukubaliana na mwalimu wake al-Hasan al-Basri, akaitenga akaiweka kando. Al-Imam al-Hasan al-Basri akasema itazalana Wasil ibn Ata, ameiepua na sisi, ameitenga na sisi Wasil ibn Ata. Hapo ndio ikazuka jina la kuankuliwa hawa mabwana al-Mu'tazila, lakini wao wenyewe walikuwa waridhina aina hili, walikijiankua kwamba ni ahlu tauhid wal adli, ndio ina ambalo kwamba walikijiita, na misingi yao mikubwa usuli zao walizozipanga wenyewe yalikuwa kwanza kuna at-tauhid, kwa kimaanisha kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na pia kulikuwa kuna al-adlu, kwa maana wao walikikisi kwamba zile ahkamu Allah, hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala, lazima ziende kwa muktadha wa kukubaliana na akili. Kisha walikuwa na kitu ambacho kwamba chaankuliwa al-wa'd wal-wa'id. Al-wa'd wal-wa'id ni kwamba mtu aliofanya madhambi makubwa kesho siku ya kiyama, huyu mtu agizo la Mola Subhanahu wa Ta'ala atabakishwa motoni milele, huyu mtu atabakia motoni hata kama alikuwa ni mu'min, japo adhabu yake haitokuwa kama ya kafiri, lakini ni mukhalladu finnar, atabakishwa milele motoni. Kisha lingine walikuwa wako na kifungu katika usuli yao al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kwamba kiongozi yoyote atakayekutawali akiwa ni dhalim, akiwa kiongozi kama huyo ni aswi, basi wao kuamrisha mema na kukataza maovu yalikuwa si kwa ulimi tu, watatumia ulimi, wako tayari kusimamisha hata upanga wao, kwamba kiongozi aliyokuwa dhalim hafai kuwa kiongozi, hafai kuwa mtawala. Na ukilinganisha na wakati huo daula ya Bani Umayya yaliokuwekwa, ambapo kwamba ndio siku zake za mwisho mwisho tena
daula ya Bani Umayya kuondoka tena kuingia daula ya Bani al-Abbas, kiongozi aliyokuweko ni dhalim, na al-Imam al-Hasan al-Basri pia akiwafikiana na hilo kwamba kiongozi ni dhalim. Lakini kutoka chini ya taa ya kiongozi, kutoka chini ya taa ya mtawala ambao kwamba aliyokuweko wakati huo, ikawasia ambao ambao kwamba lalowafiki haswa katika ahlusunna aljamaa, kwa kwamba yule kiongozi lao watatoka chini yake wale ambao kwamba watawaliwa na yeye, hawana nguvu ya kupambana na yeye, hawana nguvu ya kuweza kumtoa yule kiongozi wakaweza kupambana na yeye, isipokuwa fitna itakayo kupatikana ni wao kuangamizwa na kupatikana hasara za nafsi zao, na wao kutokustakiri, kutokupata utulivu ambao kwamba pengine wale kiupata pamoja na dhulma ambazo kwamba zalokuweko. Kwa hiyo miongoni mwa mashina ambao kwamba walokiaitakidi ni haya. Na ama bwana al-Mu'tazila kama tulivyoeleza walikuwa na dori kubwa sana katika kuutetea Uislamu. Lazima ukweli uzungumzwe na lazima yale ambayo kwamba yalotokea pia yaelezwe. Hata kama dhehebu la Ahlusunna Aljamaa Al-Ashaira na wengine Al-Maturidia na Ahlul Hadith ama Al-Atharia au walivyojiita wengine As-Salafia pia, lao pia watu kama hawa tuwajua kwamba tuwafikiani na wao, lakini tuwajua wazi katika historia tukisoma kwamba hawa watu walikuwa na juhudi kubwa sana katika kupambana na al-falasifa, katika kupambana na maadui wa Kiislamu, katika kupambana na manasara, katika kupambana na watu ambao kwamba walikuwa na fikra potofu katika Uislamu. Japo wao walikuwa ni wenye kuzidi mno sana katika zile fikra zao, haswa kwamba inapopambana nafsi na akili, wakiona kwamba nafsi yapingana na akili, basi wao walikitanguliza akili wakaitupa nafsi, miongoni mwa makosa ambao kwamba walituhumiwa nayo na mengine ambao kwamba tutakuja kueleza hasa katika hiwari iliyopitika baina ya al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari pamoja na mwalimu wake mlezi wake. Kwa hiyo sababu kubwa ambao kwamba zalopelekea Uislamu kuweza kupatikana ikhtilafu ndani yake, miongoni mwa sababu hizo wanazuoni waeleza, kwanza ilikuwa ni kukunduka Uislamu, kuenea Uislamu, itisahu futuhi lislamia, zile fati za Uislamu kuenea katika miji mbalimbali zalisababisha kupatikana fikra ambazo kwamba hazikuwa ndani ya Uislamu, zikawa zitakuwa ni zenye kuingia na kutaka kujadiliwa fikra kama hizo. Sababu Uislamu ulipoenea, kuna maeneo kama maeneo ya Wafursi, ukielekea maeneo ya Wagiriki ambao kwamba hawa walikuwa wameendelea zamani kabla ya Waarabu katika masala mbalimbali, elimu mbalimbali, haswa masala ya falsafa na masala mengine. Ikawa Uislamu baada ya kufutai, hakuna tena juhudi nyingine ya kupambana, hakuna tena kuinua upanga, hakuna tena kuingia hapa na pale wamestakiri, ikawa sasa wajishughulisha na yale ambao kwamba walioyapata mapya kutoka katika mazingira ambao kwamba hawakuwahi kuyashuhudia. Fadhilatul Ustaz Al-Allama Said Hassan Badawi rahimahullah aeleza miongoni mwa sababu za kupatikana ikhtilafu, at-ta'athuru bil umuri al-kharijiyya, kuathirika na mambo ya kiinje. Kina mna gani? Kuna watu ambao kwamba walosilimu baada ya Uislamu kuenea katika sehemu mbalimbali, watu kama hawa wakawa wana fikra zao. Kuna watu kabla ya kuingia katika Uislamu mathalan itikadi yao wakiamini Trinity, utatu, kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kuna wengine nao wakiamini kama Mafursi kwamba kuna Mola wa shari, kuna na Mola wa kheri, kuna siraa siku zote mapambano baina ya miungu miwili haya, na Mola wa kheri yuko pamoja na watu wazuri, na Mola wa shari yuko pamoja na watu wabaya. Kuna watu ambao kwamba waliokuwa na fikra kwamba huyu mwanadamu haya matendo yake anajiumbia yeye mwenyewe, kama tulivyoeleza fikra hii ambayo kwamba chanzo chake alioletea Waislamu walikuwa ni Nasara. Kwa hivyo lile tangamano la kufunuka mii na kuweza kufutaiwa miji mbalimbali ilisababisha fikra potofu na fikra zingine ambazo kwamba zaloingia katika Uislamu zikawa ni sababu ya kuyazua yale ambayo kwamba yaliopatikana ndani yake na kujadiliwa na kuingia ilmu ambazo kwamba ilimu kama hizo zilikuwa ni ilimu hazijulikani wala kutumiwa katika Uislamu.
mfano tu. Mu'tazila tumeeleza kwamba hawa walifanya kazi kubwa, na miongoni mwa kazi waliofanya ni kupambana na wanafalsafa. Wanafalsafa ni watu ambao kwamba walikitumia akili zao kwamba kitu ambacho kwamba kinachokubalika na akili, kitu ambacho kwamba akili yakubali, wakichukua kana kwamba ndio dini, kana kwamba ndio mfumo ambao kwamba unaokubalika kuendewa. Ikawa Mu'tazila waliingia na wakasoma zile fununi zao, ikawa kwamba hamna njia nyingine ya kupambana na wanafalsafa isipokuwa kwa silaha zao wenyewe, ambayo kwamba miongoni mwa silaha zao ilikuwa ni ilmu al-kalam, kwa kuna ilmu al-mantiki, yalikuwa kuna ilmu ambayo kwamba ni ya falsafa. Ikawa lazima wayaingilie masala kama haya ndio waweze kupambana na watu kama hawa, na wakaingilia kikweli na wakapambana na watu kama hawa. Huku wakipambana na watu kama hawa, kulikuwa kuna vita vya kupambana nje na kupambana kwa ndani. Huku ndani baadhi ya Waislamu waliokuweko, haswa madhhabi ahlul hadith ama al-atharia, yambo kama hili ni yambo ambalo kwamba kutoka nyuma wakati wa maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhi majmaina, mfumo kama huu ambao kwamba uliokuweko waliokitumia Mu'tazila ni mfumo ambao kwamba ulikuwa haukupatikana. Kwa hiyo ikapatikana msuguano, na hawa wakasahau yule adui wa nje, wakawa sasa vita vyao ni sehemu mbili: upambana na Mu'tazila, upambana na wanafalsafa, na vile vile huku ndani upambana na ndugu zao Waislamu, kutaka kuwa kinaisha kwamba ile fikra waloitumia, zile nyenendo ambazo kwamba walizoziona kwa Wagiriki wakawa wanazitumia ndio wakapambana na wao, kwamba ni nyenendo ambazo kwamba pia katika Uislamu waweza kuzitumia na za kubalika, kukapatikana mgogoro mkubwa sana baina ya wao na ndugu zao, baina ya wao na Waislamu wendani wao. Kwa hiyo sababu kubwa yalikuwa ni kuathirika Waarabu, kuathirika Waislamu na masala ambayo kwamba kwao yalikuwa hayako, bali yalikuwa ni masala yaliokuwa nje, ni masala ambayo kwamba hawakuyashuhudia katika bia mazingira ambayo kwamba waloishi wao. Masala mengine yalikuwa ni tarjuma, kufasiri lugha ya Kiarabu, kuitoa kwa namna walivyoizoea, kuifasiri, kuipeleka kwa lugha za Kigiriki, kwa lugha za Kihindi, kwa lugha za Kifursi na lugha zingine, ambao kwamba hii ilipelekea wengine kuathirika na mila na nyendo ambazo kwamba zaliokuwa za wale ambao kwamba walitumia lugha hii ya Kiarabu, kutaka kuifasiri zito ambazo kwamba zaliokuwa za Kiislamu, kuzifasiri, kuzileta kwa zile lugha ambazo kwamba waloslimu ama watu ambao kwamba Uislamu ulienea sehemu zao, walikitumia lugha zile ambazo kwamba zaliokuwa zao kama za Kigiriki na za Kifursi. Kwa hiyo ikawa kuna haja kwamba zifanywe tarjama. Kwa hivyo kule kufanya tarjama pia kuliathiri. Na lingine ni kuswas, kupatikana watu wenye ziswa, kulipatikana watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kupiga ziswa msikitini, wakatolea watu ziswa. Watu kama hawa wengine walikuwa ni watu walioathirika na ziswa za Banu Israel, ni watu walioathirika na ziswa za Manasara, na wakawa ni maodari sana katika mazungumzo, wakawa watawaathiri watu na watu wako tayari kuwasikiza watu kama hawa, ndio zikaingia miongoni mwa zitabu za tafsiri, na katika zitabu zingine za Kiislamu zikaingia Israiliyat kupitia kwa watu kama hawa. Kwa hiyo mabadiliko yalipatikana kwa njia nyingi, mabadiliko yaliingia katika Uislamu kwa nyanja nyingi. Insha Allah, Mola Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, tutakuja kueleza al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari radhiyallahu anhu, mlezi wake aliomlea na aloathirika naye, na ndio akawa ni sababu yake kubwa kuwa ni katika kundi la al-Mu'tazila. Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.